Gundua thamani ya uwezo wako kwa kujiunga nasi katika Islamic University of Kenya tawi la Mombasa iliyoko Madrasatul Munawwara. Karibu katika ulimwengu wa uwezekano na uwashe taa ya maisha yako ya baadaye. Furahia ufanisi masomoni katika chuo chetu cha taalima. Safari yako inaanza hapa ambapo ndoto huanza kuwa kweli. Jiunge nasi na upae katika anga mpya, tukio lako kubwa zaidi la kusubiri. Jiunge na kizazi kijacho cha viongozi. Usajili wa mwezi Mei unaendelea ambapo uvumbuzi ukutanishwa na desturi. Anza urithi wako sasa, gundua pendo lako, tengeneza maisha yako ya baadaye ambapo ndoto hupata mbawa. Jiunge nasi. Kozi zetu hujumuisha sheria, masomo ya Kiislamu, lugha ya Kiarabu, elimu ya ualimu, masomo ya usimamizi wa biashara, habari na mawasiliano, benki za Kiislamu, fedha na mengine mengi. Maelfu ya wanafunzi wamefanikiwa na juhudi zetu za kubadilisha maisha. Usajili wetu wa mwezi Mei unaendelea katika tawi la Mombasa Learning Center linalopatikana Madrasatul Munawwar iliyoko majengo Mombasa. Kwa mengi zaidi, wasiliana nasi kupitia 0722700876, 0722700876 au 0785700875, 0785700875, au pia unaweza kutembelea katika tovuti yetu iuk.ac.ke. Nyote munakaribishwa.